que magia canuna yo. Kuambia akienda pale yeye mwenyewe kuamua ni kiongozi mgani anataka. Akuwe pale anajiuliza maswali ile inafaa kuulizwa. Yule kiongozi nataka kumchagua ni kiongozi anaweza linda rasilimali ya wananchi. Kama hawezi, wachana na yeye. Yule kiongozi nachagua ni kiongozi naweza amini ati nikimwachia uongozi wa nchi hii atatupeleka kwa ile trajectory sisi wenyewe tumechukua. Kama hawezi, unamweka nje.